Mimi kwa niaba najua yeye mwenyewe angependa kuzungumza mengi. Sitosema kwa niaba ya familia, nitasema kwa niaba ya kampuni zake anazoziongoza. Sisi tunasema kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu tunaamini kila kitu ni mipango yake yeye, na mipango yake yeye ni bora kuliko yetu sisi, na tunabudi zaidi ya kumshukuru. Lakini tuwashukuru watu wote ambao wamekuwa na sisi bega kwa bega katika kipindi chochote, kwa sababu ni kipindi kigumu sana na kisingekuwa rahisi na tusingeweza kufanikisha pasipo watu. Sisi tunashukuru sana, lakini kikubwa tungemuomba boss wetu Kustale, tunajua anapita kipindi kigumu, lakini aendelee kuwa strong kwa sababu Mwenyezi Mungu humpa mtihani mtu ambaye anamuamini ana uwezo wa kukabili pia. So mfanye Mungu awe proud. Amini kama nimekupa mtihani na mwanadamu wangu umeweza kupitia vizuri kushinda ile mtihani, na sisi tuko bega kwa bega na wewe. Lakini ukiacha hivyo pia tunaamini umekutana vitu vingi sana na umeweza vyote kuvishinda, na katika hili tunakuamini unaweza kulishinda na ukaendelea sisi kutuongoza vizuri. Lakini sio sisi tu, kuna sehemu na baadhi ya vitu vingi ambavyo unatakiwa endelee kuviongoza, na tunaamini utazidi kuviongoza vizuri. Akati kama nilivyosema mwanzo, kila mtihani unakuja katika kumjenga mwanadamu, katika kumkumbusha kitu mwanadamu, katika kukufanya uwe bora zaidi. Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. So sisi tunakuamini na tunaomba usituangushe, na Mwenyezi Mungu akutie nguvu na subira katika kipindi kigumu. Asante sana. Amin. Barakallahu fiku alaika, hakika amenena. Kwanza ni jambo la ajabu sana Mwenyezi Mungu akipamba kikao hiki. Na kila pewae maiki azungumze upewa ufundi na Mungu akuzungumza sawa sawa. Nasib alipokuja simama hapa na yale aliyosema Kiarabu tu ndio hakuweka kwamba inna Allaha idha habba abdan ibtala. Mungu anasema Mungu akimpenda mja wake humtahini. Yaani kila vile upendavyo na Mungu ndivyo anapokupa mtihani zaidi. Kwa hiyo maneno uliyosema bwana kwenye mstari yamo, kwamba Mungu kamtahini kwa sababu anampenda. Na mnajua ukipewa mtihani maana yake ukiwa unapendwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mungu anataka upasi ule mtihani akupe daraja ya juu zaidi. Tawile ukasema sawa sawa vile ulivyomwambia, na sote tunamwombea ashinde mtihani. Na Mtume amesema ashadu nasi balaan al-anbiya, wenye kupewa mitihani mizito zaidi ni manabii. Thumma al-amthal fal-amthal, kisha wale wanaofuatia kwa daraja inakwenda hivyo. Wa inna rajula la yutala bi qadri dini, na hakika mmoja wenu hupewa mitihani kwa kiasi kile cha dini yake jinsi ilivyo. Fa in kana fi dinihi salaba kana fi balaihi salaba, yule ambaye dini yake madhubuti zaidi basi mtihani wake unakuwa mzito zaidi, na yule ambaye mtihani dini yake nyepesi, mwayangu atapata kijitihani kidogo kidogo. Kwanza hii ni dalili ya kwamba mwenzetu pengine una daraja kwa Mungu. Sasa hapa mawili, ima upasi uende juu kabisa au promote. Wote wamekuombea hapa, na sisi tunaomba wewe pamoja nasi ushinde, na umeshashinda, tunaomba matunda ya kushinda tu tuweze kuyaona. Baada ya kusema haya, samahani kwa kurefisha sana, na pengine ratiba haikuwa iwe ndefu kama hivi. Tukubali kwamba tumefika katika ukomo wa shughuli yetu. Shughuli iliyobakia na wachia wenyeji ndio anaijua, kama anatuonyesha tupite njia hii, haya. Kama kuna ambacho anatuambia tukifanye. Mimi ya upande wangu kama shekhe nimemaliza. Hasa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashukuru sana shekhe. Nadhani umefika wakati, kuna mtu akanalamika hapo nyuma Reivani kwa njaa kidogo. Kwa hiyo naomba tufuate utaratibu, twende huku wanawake huku wanaume huku, ili tuweze kupata riziki chochote kinachobarikiwa inshallah.